Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasor, niko hapa Ziba Secondary School. Tumeleta ile sadaka yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna mchele kilo 100 na pia tuna sukari kilo 10 na tuna mafuta lita 10. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni sadaka iliyotolewa na watu wa Man chini ya usimamizi wa Nasoro Abdallah. Shukran sana. Tuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri wale ambao wametoa sadaka ya Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Tanabudu iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shamis tuomba dua. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan amin wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban-nar amin wa adhabad-din amin. Ee Mwenyezi Mungu wajalie watu waliotuona amin, awajalie watu wote waliotangulia mbele ya haki amin. Mwenyezi Mungu tujalie funga yetu amin, iweze kuisha salama amin, na iweze kuwa yenye kukubaliwa amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa alihi wasallam salim fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin alhamdulillah. Basi nashukuru sana Lakh Nasor kwa sadaka ambayo umetoa hapa shuleni kwetu Ziba Sekondari. Na vijana wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani takriban vijana 88. Alhamdulillah rabbil alamin. Unashukuru kwa sadaka ya yenu ambayo umetoa katika eneo hili. Tuna ndoo ya mafuta hapa lita 10, pia tuna mchele wa kilo 100 na tuna sukari kilo 10. Shukran sana. Alhamdulillah. Basi shukrani. Asante. Yeah,